Bismillahirrahmanirrahim. Karibu sana mtazamaji wa channel ya Skills Learning Network. Karibu sana kama kwanza unajiunga na channel hii, nikaribishe uweze kubonyeza alama ya subscribe na hatimaye utaweza kupata video zilizopita, lakini pia utakuwa unapata notification ambayo itakuwa inakujulisha kwamba kuna somo zuri ambalo limeweka katika channel hii. Kwa hiyo karibu sana uweze kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Siku ya leo nitafundisha katika chemistry practicals, chemistry preparations, chemistry standardization of the solutions. Kwa hiyo ni kuombe uweze kuwa hadhiri katika channel hii, katika video hii uweze kusikiliza kile ambacho ninakusudia na utapata faida. Kama wewe ni mgeni katika field hii, tunafahamu tunazidiana kwamba hatuko perfect kwa 100%, lakini tunatofautiana tu experience katika field tofauti. Kwa hiyo na mimi kwa nafasi hii ambayo ninayo, nikukaribishe uweze kusikiliza kipindi au upate skills tofauti ambazo utazitumia kuweza kuboresha pia ujuzi wako ambao unauendeleza kuupata katika maeneo tofauti. Kwa majina naitwa Mr. Maguru, na husika katika physics, chemistry and biology practicals. Kwa hiyo ukiwa na lolote katika physics, chemistry and biology, usisite kushare na mimi, kuniuliza jambo lolote ambalo nikiwa na uwezo nalo nitakujibu na tutaweza kwenda pamoja. Lakini pia utaweza kuboresha yale ambayo unayafanyia kazi kila siku. Kwa hiyo nikukaribishe tuweze kuwa hadhi katika video hii. Kama nilivyosema kwamba nitafundisha chemistry practicals, nitafundisha volumetric analysis, standardization of the solutions. Nitafundisha ikiwa unaenda kustandardize chemical solutions kati ya acid na base, lakini ukiwa na base solution ya sodium carbonate. Kwa nini nimeamua kuzungumzia sodium carbonate? Nitakueleza hapo baadaye. Tafadhali uwe nami mwanzo hadi mwisho. Ikiwa naenda kustandardize chemical solution, standard solution kwa kutumia acid yoyote na sodium carbonate, kuna vitu vingi vya kuzingatia wakati unaenda kutengeneza ile standard solution, kwa maana uweze kupata exactly volume ambayo itakuja kupatikana katika neutralization reaction. Nimezungumza hii kwa sababu sodium carbonate inaonekana ni strong base, lakini sometimes ukija katika reaction inakuletea kitu kingine ambacho kinaenda kudisturb ile standard ya volume ambayo una expect, ambao unaitegemea kuweza kuipata. Kwa hiyo kama una hydrochloric acid na una sodium carbonate au sulfuric acid na sodium carbonate, tukija katika standardization, tuna standardize kwa kutumia indicator ya methyl orange na phenolphthalein indicator. Sasa sometimes instruction ya mtihani imekuja, you are going to prepare a solution, standard solution, acid and base, na amekwambia utumie amekwambia uandae indicator zote mbili, methyl orange na phenolphthalein indicator, kwa maana MO na POP in short words. Sasa utawezaje kutumia, utatumia indicator gani ambayo itakuwa ni suitable kuweza kukuletea exactly correct volume at neutral point, at the ending point of the reaction, na hatimaye uweze kuenda sambamba na wanafunzi ambao unaenda kusupply solution kwa wao, uweze kufanya experiment kama ni mtihani au kama ni mazoezi. Una indicator mbili, una methyl orange, una phenolphthalein indicator. Utatumia indicator gani katika solution hizi mbili? Kwanza kabisa sodium carbonate. Kama ushawahi kufanya double indicator,
nadhani utanielewa vizuri. Lakini kama haujawahi kufanya double indicator, wala usishughulishwe na hilo, ila utanielewa vizuri. Sodium carbonate, ukitumia phenolphthalein indicator inaenda kutengeneza intermediate compound ambao ni weak base. Kwa hiyo ukitumia phenolphthalein indicator itaenda kutengeneza sodium hydrogen carbonate, itatengeneza weak base nyingine ambayo itakuwa haiwi supported na hiyo indicator ambayo ni POP. Kwa hiyo ili uweze kutengeneza ending point of the reaction, you have to use methyl orange kama ni indicator ambayo itaenda kudissociate ile weak base ambayo imekuwa made by phenolphthalein indicator. Hiyo ni theory ya sodium carbonate na phenolphthalein indicator. Kwa hiyo sasa tukija katika pointi kubwa kulingana na topic ya leo kwamba utastandardize na indicator gani, na kwa swali hili ambalo limehusisha indicator mbili, mwanafunzi kama sijakosea na kulingana na maswali yanayoulizwa kukutana na indicator mbili, ataambiwa which is indicator suitable for titration, for this titration. Sasa akikutana na sodium carbonate, kabla hajaenda kufanya experiment, lazima afahamu kwamba this is sodium carbonate, nataka nitumie indicator gani. Kabla sijakwambia jibu la swali hili, twende katika topic namna ya kustandardize solution yako. Wewe kama ni mtaalamu, wewe kama ni mwalimu ambaye unaandaa solution kwa ajili ya practical. Ukikutana na sodium carbonate na asidi, lazima nikushauri utumie methyl orange, kwa sababu ukistandardize kwa kutumia phenolphthalein indicator itatengeneza half reaction, itatengeneza intermediate compound ambayo italazimika itumie methyl orange. Sasa kwa wanafunzi wa kuanzia kidato cha 3 hadi cha 4 hawana hiyo issue ya double indicator. Kwa hiyo wakati una standardize sodium carbonate na asidi nyingine, tafadhali ni kushauri utumie methyl orange indicator, kwa sababu hiyo ina dissociate strong na weak base zote kwa pamoja completely. Lakini ukitumia phenolphthalein indicator ita undergo partial dissociation of the reactants ambayo ni sodium carbonate, itatengeneza sodium hydrogen carbonate. Kwa hiyo ukikutana na sodium carbonate katika titration yoyote na umepewa indicator mbili, tafadhali ni kuombe uweze kustandardize. Unapaswa kustandardize kwa kutumia methyl orange. Kwa mfano ukitumia phenolphthalein indicator alafu theory inasema volume yetu ni 25, ukitumia phenolphthalein indicator utapata nusu yake, utapata 12.5. Kwa hiyo kama ni wanafunzi wanaenda kufanya titration, watapaswa kukosa jibu sahihi, wataenda kukosa jibu sahihi kwa sababu wata undergo half reaction. Kwa hiyo watapata nusu ya jibu ambalo linaendana na zile concentration ambazo zinahitajika. Kwa hiyo wewe kama mwalimu ukutana na sample za namna hii, asidi yoyote na sodium carbonate, standardize solution yako kwa kutumia methyl orange, ndio itakuwa reaction yako imekuwa complete dissociation, na hapo solution zitakuwa stable, zitakuwa standard, na ukisupply kwa wanafunzi wataweza kupata majibu sahihi. Lakini pia wakati unafundisha sasa practicals kwa kutumia solution hizi almost sodium carbonate, wafundishe wanafunzi wako kwamba mkiwa mmepewa indicator mbili katika mtihani, mkaambiwa choose a suitable indicator au which indicator is suitable kati ya methyl orange na sodium na phenolphthalein indicator, tafadhali ni kuombe uwafundishe kwamba kutana na sodium carbonate, jitahidi utumie indicator ya methyl orange and not phenolphthalein indicator. Sometime kama amepewa specific indicator kama ni phenolphthalein indicator, hapo anaweza kuitumia, lakini kama amepewa indicator mbili kwa pamoja, atumie methyl orange, ndio itakuwa inampa majibu sahihi, kwa sababu ukitumia phenolphthalein indicator
ita undergo half reaction. Kwa hiyo kama wewe ni mwalimu, yachukue haya uweze kupresent kwa wanafunzi, uweze kutumia ujuzi wako, ujuzi huu ambao nimekupa, ambao ujuzi huu haufundishwi sehemu yoyote, ila inategemea na experience tunazozipata kulingana na skills kadri tunavyo apply ile field ya chemistry in our daily activities, in our daily subjects of chemistry practicals. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa kujifunza kupitia video hii. Asante sana kwa kunisikiliza. Nikukaribishe katika kipindi kingine au video nyingine, lakini usisahau kusubscribe uweze kupata video zilizopita, lakini pia utaweza kupata notification kwa video zinazokuja. Kuhusu biology practicals, tafadhali naomba nikushirikishe uweze kupata kitabu kizuri ambacho utatumia kwa wanafunzi waweze kukipitia, na kitawapa mwongozo mzuri kupitia kitabu hiki. Ni kitabu kizuri, tafadhali uwasiliane nami kupitia description, utakuta namba yangu hapo na utaweza kupata mambo mazuri. Utaniuliza maswali, unaweza kuniuliza kupitia description au kanipigia au kawasiliana nami kupitia WhatsApp. Nadhani tutakuwa pamoja hapa. Asante sana na kushukuru sana. Wakati mwingine.